Haleluya, Yesu ni mwema na ataendelea kuitwa Mungu. Namshukuru huyu Mungu kwa kunionyesha siku nyingine mpya. Na nimemaliza part 1, part 2 ya ndoto zinazosimamia roho ya umaskini. Kwa hivyo sasa ninaenda na part 3 ambayo ninamalizia. Na Mungu akinisaidia nitatoa ushuhuda kama minuti zangu zitaniruhusu, nitatoa ushuhuda. Na nitashukuru huo ushuhuda, maana nina imani utafungua wengi. Kwa hivyo nitaendelezea pale pahali ambapo niliachia. So, niliachia pahali pa kuota, niliachia pahali pa kuota umevaa nguo lakini una suruali. Hapo ndo niliachia. Sasa ninaenda katika ndoto nyingine ya kuonyesha roho ya umaskini, ni ndoto ya kuhusu kuvuta sigara. Ukiota unavuta sigara, hiyo ni roho ya kukuchanganya. Utachanganyikiwa, mambo yako yani utachanganyikiwa kwa ufupi. Umaskini utakita mizizi kwa maisha yako mpaka uchanganyikiwe. Sasa ukitaka kutengeneza nyumba, mtoto amelazwa. Ukitaka kusaidia mtoto, mamako amevunjika mguu. Ukitaka kusaidia mama, mfanyakazi ametoroka, maana huna pesa ya kumulipa. Ukitaka kuregesha mfanyakazi, kazi umefutwa. Kwa hivyo hii inaonyesha kabisa umaskini utakita mizizi mpaka uanze kuchanganyikiwa. Haya. Roho nyingine ambayo inasimamia pia umaskini, ndoto nyingine ni kuota milango imefungwa ya banka. Yaani unaota uko kwa banka na milango imefungwa. Hiyo inasimamia umaskini. Ukiota imefunguliwa kwa banka, hiyo inasimamia utajiri. Kuna ndoto nyingine zinazosimamia kifo, milango ikifungwa kwa nyumba. Wakati Mungu akinisaidia nikiongea kuhusu ndoto za vifo, hapo nitaingia pia kwa hiyo ndoto ya milango. Lakini sasa ninaingia kwa bank. Milango ikifungwa kwa bank, utajiri wako unashughulikiwa, au pesa zako zinashughulikiwa, au kipaji chako kinashughulikiwa. Ukiota milango imefunguliwa, umebarikiwa na utaendelea mbele. Na hapa niko na ushuhuda, Mungu akinisaidia nikimaliza kila kitu na mimi zinanisaidia pale, basi nitashukuru, nitatoa huo ushuhuda na mwingine atafunguliwa. Ukiota unakunywa kinywaji chochote, maji, chai, uji, juice, pombe, kinywaji chochote kinasimamia roho ya umaskini. Ukiota unakunywa kinywaji chochote, hiyo inasimamia roho ya umaskini. Tena umaskini ambao umekita mizizi katika kijiji umezaliwa au kwa familia yako uliozaliwa, hiyo inaonyesha kabisa umaskini pahali umekita mizizi na huanzi wewe. Kuna wenzako wanateseka zaidi yako wewe. Ndio maana utapewa maji unywe kwa ndoto, chai, juice, pombe, vitu vyote ambavyo vinasimamia vinywaji. Natumai umenielewa. Na pia nitaongea zaidi kuhusu maana ya kula usingizini, Mungu akinisaidia. Hapo pia nitaingiza pia mambo ya juice na nini, ujue zaidi mambo haya. Kwa nini wachawi hupeana watu majuice? Kwa nini hupeana watu uji wakati nikiingia kwa maana ya kula usingizini? Sasa, lakini kwa sasa ujue tu, ukiota unakunywa kinywaji chochote, ujue hiyo ni roho ya umaskini. Na si umaskini ulioanza na wewe, umekita mizizi pahali. Kwa hivyo wewe ni kama uko pamoja na hao ambao wako katika hilo zizi la umaskini. Ukiota uko jangwani, pia hapa niko na ushuhuda wa jangwani, Mungu akinisaidia pia nitaongea na nisaidie mwenzangu. Ukiota uko jangwani,
au vumbi, umeota huko kwa vumbi, huwezi ona, huwezi ku, yani huoni chochote, ni vumbi tu. Hiyo inaonyesha kabisa roho ya umaskini. Jangwa linasimamia roho ya umaskini. Vumbi linasimamia roho ya umaskini. Dalili ya hizi ndoto, utajuaje wewe una roho ya umaskini? Utajua kupitia roho ya kupenda makubwa usiyokuwa nayo. Kwa mfano, mimi napokea 1000 kwa mwezi, lakini kila nikilala natamani ninunue gari. Hiyo itanipatia stress. Na ikinipatia stress, ile roho ya umaskini inakita mizizi. Sasa kama najua ninapokea 1000 na nitamke kwa roho yangu niseme, mimi sitakufa bila sijanunua gari. Sasa hapo nimechamka na Mungu najua atafungua milango. Hiyo nimechamka. Lakini mimi ninapokea 1000 na kila siku natamani nijenge orofa na hata silali kwa sababu ya hiyo. Hiyo basi ni roho ya umaskini. Lakini nikisema ya kwamba Mungu akinisaidia nitajenga orofa, sasa hiyo si roho ya, hiyo si roho ya umaskini, maana natamani kujenga orofa, sina pesa, lakini kadri vile ninavyoishi siku moja nitajenga. Kwa hivyo hiyo haitanipatia shida ya usingizi. Hiyo haitanipatia, maana natamani kwa roho, lakini siwazi usiku wote. Natumai umenielewa. Ukiota dalili nyingine ya kujua roho ya umaskini, unakataliwa. Umesoma, umemaliza, unakataliwa. Makaratasi yako hayafanyi kazi pahali popote. Marafiki zako wanakukataa bila sababu. Familia inakukataa bila sababu. Yani unachukiwa, chukiwa ovyo ovyo tu. Hujakosea mtu, lakini wewe ni mbaya kwa familia. Yani hakuna anayekupenda kabisa kwa familia. Hiyo pia inaonyesha kabisa. Kazini hakuna anayekupenda. Ukiingia kazini kila mmoja amenuna. Marafiki wanakuchukia bila sababu. Hiyo inaonyesha kabisa wewe uko na roho ya umaskini. Unahitaji Mungu aingilie kati maisha yako. Haya, hata kama ni kanisani, ukitaka kuimba watu wanakuchukia, waimbaji wenzako. Ukitaka kufagia kanisani unasemekana hujui kufagia. Yani unachukiwa kila pahali. Hiyo ni roho ya umaskini, napambana nayo katika jina la Yesu. Haya, roho dalili nyingine ni kule kupata pesa. Ukipata milioni leo, kesho imeisha au jioni imeisha. Maana nyota ya mikono yako imechukuliwa. Na kwa sababu nyota ya mikono yako imechukuliwa, ukipata pesa leo shetani anazipeperusha. Yaani hata hukuwa umepanga kwenda pahali, lakini kwa sababu umepata kamia leo, hello bodaboda, uko wapi? hello bodaboda. Sasa unaona, sasa bodaboda anakuja, kale kamia kanaisha. Yaani chochote utakachoingiza kwa mkono kinapeperushwa. Hiyo pia inaonyesha uko na roho ya umaskini. Haya, ukifanya kazi hupati mshahara. Wenzako watalipa, wewe hutalipwa. Yaani unaweza ukafanya kazi zaidi ya 10 na hupati mshahara. Hiyo inaonyesha kabisa uko na roho ya umaskini. Au ukipewa kazi usimamie wenzako, hao wenzako nao hutawapatia mshahara. Hiyo inaonyesha uko na roho ya umaskini. Unahitaji ujifungue mwenyewe kama uko na neema ya Mungu mwenyewe au uko na kipawa cha uombezi. Kama hauna, tafuta mtu mwenye neema akufungue, au mwenye aliyepakwa mafuta na Mungu akufungue. Natumai umenisikia mpendwa. Haya. Dalili nyingine ni ile ya kukopa bila kulipa. Unapenda kukopa. Unapenda kuwa na madeni, lakini kulipa huna. Cha kulipa huna, lakini unapenda kuwa na makubwa makubwa. Kila kitu unataka kuwa nacho kwa nyumba. Kila siku unanunua ukiweka. Madeni hapa, huna kitu. Yaani unanunua vitu ambavyo hata havina muhimu, lakini kupitia madeni. Au viko na muhimu, lakini madeni yamekuzidi. Madeni yamekuzidi. Hiyo ni dalili nyingine ya kuonyesha uko na roho ya umaskini. Kawaida mtu anayekopa anajua atalipa. Lakini kama unakopa alafu ile milango yako ya kulipa inafungwa, basi ujue uko na roho ya umaskini. Lakini ukikopa na milango yako ya kulipa itaendelea kulipa,
hiyo si roho ya umaskini. Kwa hivyo kukopa si shida, kulipa ikiwa matanga kila wakati si mara moja. Kila wakati ukikopa huwezi lipa, ukikopa na milango yako ya kulipa inafungwa, hiyo ni roho ya umaskini. Aya, ukianza kitu chochote kizuri kinaishia katikati. Ukianza kitu chochote kizuri kinaishia katikati, hiyo ni roho ya umaskini. Uko na neema ya kuongea, maneno yako ni mazuri, hakuna anayekusikia. Ukiongea haya maneno yako ni mazuri, lakini baada ya hapo watu wanayadharau. Ulikuwa kiongozi mzuri na siku hizi maneno yako hakuna anayeyasikiza, maana kinywa chako kimeondolewa, ukabadilishiwa kinywa ambacho hata ukiongea chochote hakuna anayesikia. Kwa hivyo, kwa sababu hicho kinywa chako kilikuwa ni kinywa cha utajiri, kitakusaidia upate utajiri. Yani hapa sana sana kunaingia hao watu wa mapoliticians, hawa watu ndio tunaweza tukawaweka katika group ya nini, ya maneno. Yani ulikuwa una kinywa kizuri na sasa kinywa chako kimeisha. Sasa hicho kinywa Mungu ndo alikuwa amekupatia neema, hicho kinywa ili usiwe maskini, alafu shetani akakibadilisha. Kuna ndoto utakayoota ambayo itakujulisha kinywa chako kimeibiwa. Utaota unataka kuongea lakini huwezi. Unataka kuongea lakini huwezi. Ukiota hiyo ndoto, kumbuka kinywa chako kinaibiwa. Amuka na upambane. Yaani uko mtu anakuuliza maswali wewe. Hiyo umekuwa bubu kwa ndoto. Yaani huwezi kuongea kwa ndoto. Amuka na upambane. Maana ni kinywa chako, neema yako iko ndani ya kinywa na hicho kinywa kinaibiwa. Amuka upambane. Na sana sana mtu kuiba kinywa cha mtu, lazima auwe mwanadamu, auwe ng'ombe au auwe mbuzi. Lazima damu pahali itoke, au mtu yoyote, yani hivyo tu, lazima damu itoke pahali ndo mtu aweze kuiba kinywa cha mtu, ndo auze kinywa cha mtu kwa mtu mwingine. Kwa hivyo sana sana hii ndoto ya kushikwa maneno, huwezi kuongea kwa ndoto, sana sana huwa zinasimamiwa na sadaka za makafara. Mungu akusaidie, Mungu akupe neema, kinywa chako kipate neema zaidi. Haya, ukilala hupati usingizi. Pia hii unakesha kuwaza, ni kwa nini napitia haya? Ni kwa nini napitia haya? Unakesha kuwaza. Pia hiyo inasimamia umaskini. Haya, la kufanya ni ufanye nini basi utoke kwa umaskini? Kama wewe umeokoka, kila wiki chukua saumu ya siku tatu ukimulilia Mungu. Usikule chochote, mulilie Mungu tu. Kama bado ni mchanga kwa saumu, kula jioni jioni na Mungu atakupatia neema polepole na utasaidika. Kama haujaokoka, tafuta mtu aliyeokoka kuombee uokoke ili ufunguliwe. Haya, sambaratisha chochote wachawi wanakirusha kwa maisha yako. Sambaratisha mipango ya wachawi na waganga kwa maisha yako. Sambaratisha ndo ufunguliwe. Vunja kila maagano ya umaskini kwa familia uliozaliwa. Vunja hayo maagano ndo utafunguliwa. Vunja maagano pahali unapoishi. Vunja maagano kule ulikozaliwa. Vunja hayo maagano kabisa ya umaskini. Sema nimetoka, nakataa, naingia kwa baraka zangu. Na utaingia kwa jina la Yesu. Haya, kataa roho ya uvivu. Uvivu pia ni dhambi. Maana Biblia lasema utakula kwa jasho. Kama uko kwa nyumba kila siku na Biblia lasema utakula kwa jasho, sasa wewe utamlilia nani? Ondoa uvivu ili mikono yako ifanye kazi, ifanye kazi ili uingie kwa hatima yako. Na pia katika kitabu cha
katika kitabu cha Mhubiri, huwa napenda kusoma maandiko ili twende pamoja. Katika kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri, katika kitabu cha Mhubiri 9:10, Biblia inasema 9:10, Biblia inasema kitu chochote mkono wako utashika, kiombee. Chochote mkono wako kitashika. Ukipata kazi, ifanye kwa bidii. Maana hakuna kazi wala ushauri wala maarifa wala hekima ndani ya kaburi. Nirudie tena. Maana hakuna kazi wala ushauri wala hekima ndani ya kaburi. Pahali unapokwenda, pahali unapokwenda, mwanadamu baada ya kuishi duniani, mwanadamu huishia wapi? Kaburini. Maandiko yanasema kule kaburini unakoenda hakuna kazi kule. Ile mikono uliyoipewa ifanyie kazi sasa kabla haujaenda kaburini. Ndio Biblia limesema katika kitabu cha Mhubiri 9, pole, Mhubiri 9:10, Mhubiri 9:10. Ukipata kazi ifanye kwa bidii. Ombea mikono yako. Maana kaburini hakuna ndoa. Kaburini hakuna ushauri. Kaburini hakuna maarifa. Kwa hivyo kama Mungu amekuleta hapa duniani, amekupatia mikono, ondoa uvivu. Maana amesema utakula kwa jasho. Ondoa uvivu, maana kama hautaitumikia hii mikono yako, wakati ukienda kaburini itakuwa ilileta hasara. Umepewa mikono na mikono hukuitumia. Imesema Biblia, kule unakoenda kaburini hakuna maarifa. Kwa hivyo itumie mikono yako vizuri. Kaburini hakuna nini? Hakuna ushauri. Biblia ndio limesema, si maasi. Mhubiri 9:10. Mikono yako itumie vizuri. Ukiwa mvivu usilaumu mtu, maana mikono umepewa. Kwa hivyo mikono usikubali iende kaburini bila hujifanyia kazi. Na kama ukifanyia kazi huoni matokeo, iombee mikono yako na iwe itabarikiwa na uendelee na maisha. Uwe mtu wa kushukuru siku zote. Uwe mtu wa kushukuru siku zote. Kidogo ukipata ushukuru, kikubwa ukipata ushukuru. Usiwe mtu wa kulalamika. Roho ya umaskini utaiweza. Kama hulalamiki, huna uchungu, huna wivu, huna chochote. Unashukuru kwa chochote ulicho nacho. Ukiona mwenzako amebarikiwa unafurahia. Hiyo unaimaliza kabisa roho ya umaskini. Roho ya umaskini ya shetani, kwanza kitu kimoja. Shetani akitaka kumaliza Wakristo kwanza, anaachilia roho ya umaskini. Ili wachanganyikiwe, waanze kuachana na mambo ya Mungu, waangalie maisha, alafu baada ya kuangalia maisha ule moto wa Mungu unaisha. Ukiisha ule moto wa Mungu, hakuna chochote tena. Kwa hivyo shetani huwa anatafuta sana roho ya umaskini kuwapatia wale Wakristo wakubwa wakubwa wale. Wenye faya wale wanarushiwa maroho ya umaskini ili watoke kwa njia ya Mungu, waende kutafuta pesa au maisha, alafu ndo ule moto unaisha. Natumai mpendo umenielewa kuhusu roho ya umaskini, dalili zake, ndoto zake, na jinsi vile unavyoweza kutoka kwa umaskini. Nikimalizia na ushuhuda, huku nikiangalia dakika zangu, maana leo ni Jumapili, kwa hivyo naangalia dakika zangu na huku nafanya haya. Na mubarikiwe sana nikiongea huu ushuhuda wangu ambao ulinifungua. Bwana Yesu asifiwe nikiongea ushuhuda ambao nataka mwenzangu akisikia pia yeye afunguliwe. Niliingia katika kanisa la Neno Kilifi nikiwa sina lolote maishani mwangu. Nilikuwa maskini, maskini yule maskini kabisa. Lakini
Mungu alinifungua kupitia kanisa la Neno Kilifi. Wakati huo hapo Kilifi. Sasa Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu na Mungu ni mshindi. Nakumbuka siku ya kwanza nikiingia kwa kanisa, vile naingia tu mtumishi wa Mungu Pastor Aaron alikuwa kwa ofisi, akashuka akaja direct pale kwangu akaniwekea mkono alafu akarudi. Na mimi sikujua kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo mimi nikadhani ni kijana tu wa kawaida amegusa kichwa changu na akarudi. Na nikawa na wasiwasi, kwa nini vijana kanisani wanafanya vituko hivi? Maana hilo kanisa nilikuwa nalishuku, kumbe hapo ndipo palikuwa pana baraka zangu. Haya, jumaa nyingine nikasema hata nirudi, nataka nimjue yule pastor wa pale. Kumbe huyo Pastor Aaron alikuwa anaonekana kijana, huyo ndiye alikuwa pastor wa hilo kanisa. Sasa mimi nikawa kila nikienda Ijumaa kesha ni lazima ataongea unabii kunihusu mimi. Alafu mimi wakati mwingine nilikuwa sitaki kutoka, maana nilikuwa ninaaibika, naona ni aibu. Maana wakati huo nilikuwa sijajua mambo ya kiroho. Nilikuwa najua kwenda kanisani tu na kurudi. Nilikuwa sijajua zaidi mambo ya ndoto, mambo ya kiroho. Nilikuwa sina chochote. Sasa huyu Pastor Aaron akaanzisha system ya kuleta watumishi wa Mungu. Cha kushangaza, hakuna mtumishi wa Mungu aliingia kanisa hilo bila mimi kunitaja nitoke mbele. Kwa hivyo nilikuwa ninajua kabisa huyo mtumishi wa Mungu akiita mtu kanisani, mimi nitatajwa. Kwa hivyo nilikuwa najificha huko nyuma. Nilikuwa najificha mpendwa. Nilikuwa najificha kabisa, maana sikutaka aibu. Kwangu ilikuwa ni aibu kutolewa mbele. Ilikuwa ni aibu. Kwa hivyo ikafika siku moja, kuna mtumishi sijui anaitwa sijui Muturi, Pastor Muturi kutoka Neno. Haya, alipokuja huyo Pastor Muturi kutoka Neno, nika hiyo siku nilichelewa ibada ya jioni, maana nilikuwa naogopa hata kule kwenda kwa hizo ibada, maana mtumishi wa Mungu atakayeitwa ananitaja. Kwa hivyo nilikuwa naogopa. Kwa hivyo nikajificha huko nyuma, lakini yeye akaniona. Nilipoweka handbag yangu tu akasema, "Eh, mwanadada njoo hapa mbele." Nikasema, haya ndo haya. Nikaenda mimi, nilienda. Nilipofika pale akanambia, "Dada, nipe mkono." Nikampa mkono. Akanambia, "Kuanzia leo nakuregeshea." Kwa hivyo aliponiambia kuanzia leo nakuregeshea, kwa hivyo nikajiuliza naregeshea nini? Maana nilikuwa tasiko kiroho, najua tu kwenda kanisani mimi. Alafu nikarudi Jumapili iliyofika, poleni Kiswahili changu sasa. Ijumapili ilipofika, akasema kwa kanisa, akasema, "Nimekuja kuachilia magari, nimekuja kuachilia plots, nimekuja kuachilia ndoa, nimekuja kuachilia nini? Kuachilia watu waliofungwa wapokee vitu vyao. Na nimekuja ku nikanyamaza, hata sikuongea sana, nikanyamaza. Lakini pia nilikuwa huko nyuma na akasema kwamba chochote ulicho nacho kitoe hapa nje ili tumjengee Mungu madhabahu. Njoni mulete fedha zenu tujenge kanisa Kilifi." Nilikuwa na 1000, sikuwa na chochote, na nikachukua 1000 yangu nikapiana, nikarudi nyumbani nikiwa sina chochote. Nilipoenda kulala nikaota niko KCB Bank. Milango inafunguliwa kila pahali, nimepaki gari yangu, ninaingia hapo kwa bank, na watu wanasema, "Masi karibu, masi karibu." Haya, ikawa ndoto ya kwanza. Ndoto ya pili, kesho yake nikaota the same tena, napeleka gari, wakati huo sina gari, sina account, hata KCB yenyewe sijakanyaga KCB, nafanya kuiona kwa macho. Lakini nikapata hiyo ndoto baada ya kutoa 1000 ya kumjengea Mungu kanisa. Naongea ushuhuda ambao mimi nilifunguliwa kupitia watumishi wa Mungu. Sasa nikaota tena, baada ya hapo nikaota tena malaika amekuja kwa nyumba, akasimama kwa mlango na akanambia, "Usihangaike, huyo mvulana uliye naye sio wako. Kuna mtu anayekuja kwa ajili yako, huyo ndo bwanako. Nimekuja mimi, ni malaika." Na alikuwa ni malaika, alikuwa amevaa vazi full.
na alikuwa anafanya hivi. Akanambia, nimekuja na sitarudi tena, na nimekuja nikwambie mvulana ambaye unadhani atakuoa huyo si bwanako. Bwanako Mungu anamleta. Bwanako Mungu anamleta. Kwa hivyo akasema sitarudi tena. Kwa hivyo nilipoamka sikupata amani. Sikupata amani mpaka asubuhi, nikapigia mtu mwingine nikamwambia nimeota ndoto ambayo si haijanipatia amani kabisa. Mtu amekuja na akanambia kwamba mimi niachane na yule mvulana, kwa sababu kuna mtu anakuja, yule mvulana ambaye anataka kunioa, hata nioa. Kwa hivyo niachane na yeye, ningoje bwanangu yuko njiani. Huyo mtu akanambia achana na hao malaika. Malaika hao ni wa shetani. Mtu hawezi kuwa anakupenda alafu ghafla malaika aje kwa nyumba na akwambie ungoje bwana. Huyo ni shetani, achana na hiyo ndoto. Kwa sababu nilikuwa sijajua mambo ya ndoto, sijajua kiroho ni nini. Aya, mimi nikachana na hiyo ndoto. Kwa hivyo kupitia huyo mtumishi wa Mungu kunitamkia maneno, nikaolewa kweli. Kupitia huyo mtumishi wa Mungu kunitamkia maneno, nikapata gari kweli. Kupitia huyo mtumishi wa Mungu kunitamkia maneno, nikafungua hiyo akaunti KCB. Kwa hivyo nina, yani vile ambavyo ninatoa huu shuhuda, ninasema ya kwamba Mungu anaweza akakuregeshea kupitia watumishi wa Mungu. Kukaja mwingine anaitwa Ratori wa Ratori, nikajificha nyuma, lakini nikaambua ni Jumapili, sistahili kukaa nyuma na nikae mbele, kwa sababu mimi ni mwimbaji. Nilipokaa pale mbele, akanirusha jicho baya, na mimi nikafanya hivi. Nilipofanya hivi, kwa sababu nilikuwa niko na shida na watumishi ambao wanakuja wakinitajataja, akanirushia tena, alafu akasema, dade, ondoa roho ya nini? Ondoa roho ya kujihurumia, acha Yesu akuhurumie. Hakunitaja nitoke, nikashukuru Mungu. Kukaja mwingine pia, vile ninaingia kanisani, sijaomba sijafanya lolote, akasema, dada, njoo. Nilipoenda akanambia, akavua viatu vyake, nikavaa viatu vyake, alafu baadaye nikatafuta namba yake mpaka nikaipata. Alafu nilipoipata namba yake, kesho yake nikampigia, nikasema, kwa nini umeniita pale na ukaniambia nivae viatu vyako? Akanambia, kabla sijakuja hilo kanisa nilikuwa nimeonyeshwa sura yako, nikaonyeshwa mambo yako yote. Ndo nilipofika pale nikaamua nikuregeshee, maana maisha unayoishi siyo yako, umebadilishiwa. Kwa hivyo unastahili kuregeshewa. Nikamuuliza pastaru, ni siye aliyeongea mambo yangu? Labda pastaru na anaona mambo yangu, lakini hawezi kuniambia, anaambia watumishi wa Mungu. Akasema pastaru ni hajiongea chochote kuhusu wewe. Mimi mwenyewe nilipokuwa ninaomba kwa ajili ya hiyo safari, nilionyeshwa sura yako na nikaambiwa, ukifika kwa hilo kanisa utaona huyu msichana, na huyu msichana yale maisha anayoishi siyo yake, yale maisha amebadilishiwa. Kwa hivyo uregeshe nyota yake, uregeshe maisha yake, uregeshe baraka zake. Ndio maana nilipokuita nikavua viatu, nikakupatia viatu vyangu mvae. Kwa hivyo huyo ndo akawa mtu wa mwisho kunitabiria hilo kanisa, na kuanzia hiyo siku nami nikaanza kutembea kama mwanadamu, nikaanza kuishi kama mwanadamu, maana umaskini ulikuwa umenikita. Lakini nilikuwa kila wiki lazima nichukue saumu ya siku tatu. Hiyo ilikuwa kwangu ni lazima. Na nasema huu shuhuda, naomba uwe mwenzangu ambaye umepitia hali ngumu. Haijalishi ni mtumishi mmoja atakufungua. Mimi nilifunguliwa na wengi, lakini kupitia kanisa moja. Lakini wewe unaweza ukapitia kwingine kwingine. Lakini nataka tu ujue, mimi nilifunguliwa na watumishi wa Mungu. Wewe pia utafunguliwa na watumishi wa Mungu. Simama na neno, na neno litakupigania. Asante, ubarikiwe, na nitaendelea na ndoto nyingine kuhusu mambo mengine. Nashukuru kwa wewe utakayesikiza hii CD, hii video, na ubarikiwe sana. Nasema Mungu ni mwema.
na Mungu ataendelea kuwa mwema na Mungu ataendelea kukubariki. Bye bye.